Utachukua antibiotics hapo kwa clinic. Sawa. Hapo kwa clinic. Next. Kijana. Yes, daktari. Habari. Mzuri sana. Unatoka wapi? Natoka Kimbo, Ruiru. Shini kusaidia aje? Nilikuwa nataka kupimwa HIV. Atike? Nilikuwa nataka kupimwa HIV. Oh, kupima ukimwi. Yo, daktari. Ukimwi. Unaitwa nani? Naitwa Kevo. Kevo? Kevo. Nas? Yes? Patia ujamaa ya Ravis. Ay, kuna ujampima? Anaitwa Kevo. Oh. Next. Madam.